Buda. Buda. Nikale unakupiga exile. Unapigana na exile Buda leo unateka. Eh? International gaze. Buda pia kuna mechi. Straight from Somalia. Buda pia kuna mechi. Kuna mechi nyingine hatari. Itabidi umeenda lojo. Hakuna wewe unaenda lojo. Eh? Bro unaenda lojo. Bro unaenda lojo. Unaenda lojo. Wewe unaenda lojo. Buda unaenda lojo. Bro unaenda lojo. Bro utaacha huko pala. Buda wewe kwa nini unaacha? Oi. Sasa na basi mtu wangu fast come. Fasa. Na kuna parano. Haina pressure. Hakuna parano. Haina pressure. Hakuna parano. Hey baby girl. Ushafika stage eh? Yeah, hii hapo juu hapo jioni kuna manduthi. Oh my god. Yeah. Okay, okay, sawa sawa. I like sawa sawa ina maneno. Oh, ukifika si unajua tu. C6 unabisha tu. Knock on I'll come and get you. Nice time, sweetheart, eh? Changamka. Na tunge vumbi hapo kwa rodi. Come, come, come. Yeah! Ni kama bude inaonekana kidogo ni kama tu utajingwa tu mapema na ngumu mambo yako ni kama kidogo nituma delay. Acha atapiga mtu wangu. Acha ufala. Atapiga mtu wangu. Unasikia amefanyisha afika stage? Acha atapiga mtu wangu. Sorry. The mobile subscriber cannot be reached. Yeah! Achinga na na. Ni kubaya. Bude changamka tu. Kena tu mtaa. Na tu. Sasa ngeleka kan. Sangamka ba nini bugu nini? Sio nguni una acha fala. Ah baby. Baby girl. Ah. Oh god, sweetheart. Ego boy. Sina kwambia utafika tu. Sina kuchapia. Ah, umbishi yangu hapa. Meno nimemlemea ndio shiko kiasi. Najua phone. Kwa nini anaenda? Unajua unakuja na umbishi yangu hapa. Hello. Don't miss what? Yeah, I did. Dang. Guys, take it, take it, take it. Hey, hey, hey. Come here. Soon, take it. Lamu. Bade, lamu. Lamu, what? Bado, nadi, nana.